Masio kwa ikaika. Lakini usijali, mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Lecho. Ila wa masharti aloniambia mganga wako. Mbona kama ananikomoa? Lecho. Niende nikalale makaburini siku 7. Nikipita tu naogopa. Haya. Nikatafute paka mweusi. Nimuue. Nimchimbie chini aoze. Mifupa nimpelekee. Lecho. Si bora angeniambia tu nitafute mifupa nimpelekee. Ningemtafuta hata mtu amuue. Lakini kwa staili Lecho mimi siwezi. Mwanangu atapona kweli. Lecho nimechoka. Dabonge. Ukifikiria tu uchungu wa mtoto anavouma. Hata akipata homa tu ya kawaida anachanganyikiwa. Utaogopa kumuua paka? Yaani kumkamata tu kumnyonga? Kwani kuna kazi gani? Kulala makaburini. Kuna ugumu gani shoga yangu? Yaani mimi kama ningeruhusiwa kukusaidia, mwenzio hata sioni shida. Kulala makaburini, kumnyonga paka, tena mnyonga mara hiyo na muua shoga upo. Mimi mwenzio ninavyokuambia. Shoga nini nipewa masharti magumu ungeweza? Mimi chizi mwenzio. Shoga kuna siku nimeenda, nikaambiwa nipande basi la kwenda mkoani. Watu wamejaa top. Nikishapanda shoga yangu, nivue nguo zote nijifanye kama nimechanganyikiwa. Nikimaliza hapo, nikishamaliza nguo zote mpaka ya mwisho, nianze kuokota na vaa tena taratibu. Yaani sasa hapo kwenye kuokota kuvaa ni taratibu. Si unanielewa? Nikimaliza kuvaa nishuke chini niondoke. Hayo ungeweza shoga? Yote 9. 10. Mimi niliambiwa nimuue babangu. Si unajua kama sina baba? Nilimuua babangu mimi mwenyewe. Na wewe ndo mtu wa kwanza kukwambia. Wewe ungeweza kumuua mzazi wako? Mimi nina roho ngumu. Tena hasa nikihitaji jambo langu lifanikiwe. Nina roho ngumu sana. Lecho una roho mbaya sana. Mimi nina roho mbaya? Hivi mimi nakushinda wewe? Ambaye unamtesa mtoto wa mtu, hujui zindiko lake. Hujui kaoshiwa mti gani. Hujui damu yake imetokea wapi, imeanzia wapi. Unamtesa. Mimi nimejiulia mzazi wangu, kwani kuna shida gani? Si damu yangu ile. Je, wewe? Tuachane na hayo. Mimi hayanihusu. Yote kwa yote. Shoga, nimechoka kukaa Uswahilini. Lecho bwana unapenda kunifariji. Umeona kabisa hapa nina shida na mawazo anchekesha. Basi afadhali njoo tuishi yote hapa. Unisaidie na hili Jakalamondo lipata leo. Najua tukiwa wawili nitalia, utanibembeleza, tutacheka basi. Mimi sihitaji kuishi na mtu. Nahitaji niishi peke yangu. Nijiachie, nijinafasi. Niondoe ule uchungu wote ukaa kwenye kijumba kibovu. Nahitaji niishi peke yangu kwenye nyumba yangu. Naomba utoke nyumbani kwangu. Lecho unasemaje? Sasa hivi niko huru. Naomba usome barua bebi wangu. Baby. Umeamini sasa eh? Baby. Ulikuwa na wasiwasi bure. Unataka kuniambia sasa hivi naenda kuwa mke na sio hawara tena? Sasa hivi shakuwa mke, sasa hivi shakuwa ubavu mmoja mimi na wewe. Na kuahidi nitakupenda upendo ambao haujawahi kupendwa, yani toka unakuwa mpaka umri ulipofikia. Hata mimi nitakupenda sana kwa sababu nitakupenda wewe, nitampenda mtoto wangu. Na alafu ikifika siku ya kwenda kliniki kila wiki tutakuwa tunakwenda pamoja mimi na wewe.
kliniki? Yes, kliniki tutakwenda pamoja mimi na wewe. Kwa sababu watu wanaopenda nao au wanaokuwa pamoja wanataka wajue maendeleo ya mtoto. Baba na mama wajue maendeleo ya mtoto. Kwa tutakwenda pamoja kliniki, mke wangu. Naonesha upendo kwako na nitazidi kukupenda. Na kila hatua tuko pamoja mimi na wewe, mpenzi wangu. I love you. Lecho, Nakusikia. unajua kuna kitu umeniambia afu mimi bado sijakielewa. Yaani bado sijakuchanganya kabisa, unanivuruga. Kwa sababu hapa nilipo nimechanganyikiwa. Na wewe unaniambia kitu ambacho kinazidi kunichanganya. Tuko pale nyumbani kwangu unaniambia unahitaji kuishi kwenye nyumba yako. Nyumba gani Lecho? Na kati mimi najua umepanga. Kwani wakati naongea na wewe tulikuwa wapi? Nyumbani kwangu. Na ndo nilipoongelea. Nahitaji nyumba yangu. Ile unaoishi wewe ni nyumba yangu. Sijui unanielewa eh? Lecho, nyumba yangu mimi ya kwako wewe? Nyumba yangu mimi, Lecho, ya kwako wewe? Ni ya kwangu. 100% nyumba ya kwako. Ni ya kwangu. Una uhakika? Yaani siku zote najua nadili na mtu mwenye akili timamu. Siku zote najua nadili na mtu ambaye kichwani yupo. Kumbe mimi nadili na chizi. Sijafahamu Lecho kama wewe ni mgonjwa wa akili. Sijawahi kufahamu. Kumbe nadili na mtu mgonjwa wa akili. Na ndio maana kila nikiwa nakuja hapa kwako nakuta unagombana na yule Taila mwenzio. Kila nikija hapa mnagombana na yule Taila mwenzako. Na mimi nikataka kujitoa fahamu na ingilia ugomvi wenu. Sasa hivi amenigeukia mimi. Lecho, una hadhi ya kuwa na nyumba kama ile wewe? Ulishakaa ukawaza hata siku moja unaweza kushika hata 500 ya tofali kipande tu ukawe na hadhi ya nyumba kama ile? Jiangalie wewe, afu jiangalie mimi, unaongea na nani? Sasa nikwambie kitu, kama unaitaka ile nyumba yangu, fanya kazi, acha kazi, utaipata. Nisikilize nikwambie. Mimi ni mwenda wazimu. Wewe una akili timamu. Kumbe ulikuwa hujui kama unadili na mtu mwenye akili nyingi sana. Tena mwenye akili za watu 10. Alafu zipo kwenye kichwa kimoja. Wewe ongea, bwabwaja. Mimi sina uwezo hata wa kununua kipande cha tofali. Ila nimemiliki nyumba kwa kazi rahisi sana. Wakati wewe mwenye akili zako timamu upo na unaishi mule ndani. Yaani unakaa kwenye nyumba bila kujua kwamba nyumba ni ya nani. Ile nyumba ni ya kwangu. Alafu unaongea upo kwenye himaya yangu pia. Na unakaa kwenye nyumba yangu. Alafu unaongea unamwona nipande kichwani. Kwa hiyo na hapa pia kwako? Nalipa kodi mimi. Ila pale unapoishi wewe ni kwangu. Hati zote ninazo mimi. Ni za kwangu. Saini ni ya kwako. Kwa kuwa na akili timamu sana. Afu jua kwamba unadili na mtu aina gani. Na kujua kama wewe ni muongeaji sana. Sasa nakuomba